Bana, leo tuko na Toyota Hilux, tunaenda kui upgrade, inakuwa ya mwaka wa juu, new model. Twende tukaone tukisha hii upgrade itakuwa na muonekano gani. Lakini kalili hivi ndivyo gari ilivyokuja, na sasa hivi tunaenda kuibomoa. Twende tukaone tukimaliza itakuwa na muonekano gani. Kama unavyoona tayari hii Toyota Hilux tushaifumua, na sasa hivi tunaenda kwenye hatua ya kuifungia body kit, yani kubadilisha muonekano ionekane na muonekano mwingine. Twende tukaone tutakavyoifunga itakuwa na muonekano gani. Let's go. Unavyoona tayari tumeshai upgrade na imebadilika kabisa muonekano uliokuwa wa zamani, na sasa hivi tumebadilisha kwenda new model. Kama unavyoiona ilivyokuwa awali ilikuwa ina muonekano wa old model, lakini light car painting and the upgrade tumebadilisha muonekano na sasa ni new model kama unavyoiona. Na sasa hivi kama unavyoiona ipo kwenye hatua ya mwisho kabisa kwa ajili ya kupelekwa sehemu husika kwa ajili ya kupakwa rangi. Twende tukaone tumeweza kupaka rangi itakuwa na muonekano gani.